Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kudelete folder. Mengine kuna mafolder ambayo huyahitaji tena, unahitaji kuyafuta. Unaweza kufanya hivyo kwa kudelete hayo mafolder. Tayari nimeshafahamisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza folder katika video zilizopita. So video hii ya leo nakufahamisha jinsi gani ya kuweza kudelete folder ukiwa katika Windows 11 katika kompyuta yako. Tayari nipo katika desktop na nipo na folder zangu hizi hapa ambazo niliwahi kuzitengeneza lakini sizihitaji tena, na nimehakikisha kuwa hamna kitu chochote kile ambacho naweza kuipoteza katika hizi folder. Nataka kuzifuta. So jinsi ya kufuta folder, just select lile folder kama unavyoona, then right click. Baada ya ku right click utaletewa context menu ambayo ina option mbalimbali. Hapa juu kabisa kuna icon takriban 4 ambazo icon ya kwanza inasomeka kama cut, ya pili inasomeka kama copy, ya tatu inasomeka rename, ya nne inasomeka delete. Una uwezo wa kuclick katika delete ili folder likawa limefutwa moja kwa moja na litahifadhiwa katika recycle bin. Kama umefuta bahati mbaya utaweza kulikuta humu katika recycle bin. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufuta folder. Pia una uwezo wa kufuta folder kwa kutumia keyboard key yako ambayo ya kudelete, na uwezo pia ukaselect folder lako ile hapa mfano, then katika keyboard key yako ambayo inasomeka kama delete, ukiklik ile folder litaweza kufutwa moja kwa moja. Pia una uwezo wa kufuta folder zaidi ya moja, mfano kwa kuselect folder zote, una drag na una select folder zote zipo selected, then una uwezo wa kuclick katika keyboard yako delete key, ama una uwezo wa ku right click hapa na ukaweza kuclick katika hii icon ya delete na folder zote zikaweza kufutwa. Kama unahitaji kurudi, umefuta kimakosa, una uwezo wa kuclick Ctrl Z, zile folder zako zikarudishwa. Kama unavyoona zimekuja kupangwa kwa huku, zimeweza kurudishwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufuta folder. Na hii njia ya kufuta folder unaweza kufanya hata huku ukiwa katika file explorer, ukiwa katika window yako ndani huku una navigate, mfano una uwezo pia kufuta folder ambao unahitaji kuzifuta. Mfano katika pictures, mimi nita create folder hapa ambapo tumefahamisha jinsi ya create folder katika Windows 11. So nita create folder ambalo linaitwa new folder ili hapa. Then jinsi ya kufuta, utahakikisha umeliselect hili kama unavyoona limepigwa rangi ya blue hivi, lipo highlighted ikimaanisha kuwa lipo selected. Then baada ya hapo huku juu huku umepo option mbalimbali. Kuna option ya cut, copy, kuna option ya kurename, kuna option ya kudelete. Kwa sisi tunahitaji kudelete, click hapa delete, ile folder automatic itakuwa lipo deleted, na click Ctrl Z kulirudisha ile folder ambayo nimelifuta. Lakini kama unavyoona tayari limerudi, ili niweze kulifuta kwa kupitia njia hii ya ku right click na kuweza kuclick katika delete, then folder langu litakuwa limefutwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufuta folder zako katika operating system yako ya Windows 11. Ni rahisi sana. Kwa hiyo jaribu kufanya mazoezi huko. Natumai umeweza kujifunza kitu. Usikose video inayofuata, share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.